majina, ninaitwa Sheldon Omondi na niko katika mwaka wa 13. Safari ilianza vizuri mpaka ikafika 5 years, dawa ifanyi kazi vizuri. Mtoto alikuwa 130,000 na inafaa iwe zero. Vile nilikuwa naishi na hiyo ugonjwa, nilikuwa hata sina furaha. Hii dawa nimeona kinisaidia. Baada ya kumeza dawa mwezi 3, akatolewa damu tena. Majibu ilipatikana zero. Ninapatwa tu na furaha. Mtoto wangu ako hai juu ya hao wenye wanakusaidia na dawa. Na nikitaka kuwa mkubwa, nataka kuwa dokta ili nifunze watu wengine vile nilivyofunza na daktari wenye wako huko hospitalini.